Huuliza masala ya kutawadha. Inenayo, idha kumtum ila salati, faghsilu wujuhakum wa aidiyakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna ya kuswali, tuatakiwa tufanye nini? Tuoshe, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiyakum, na muoshe mikono yenu. Kisha akatuambia wamsahu biruusikum. Sasa yeye asema katika tafsiri ya Kiswahili, mimi tafsiri ya Kiswahili siwezi kuifahamu. Kinyume, mimi ni Mswahili lakini tafsiri ya Kiswahili siwezi kuifahamu. Mimi nitakufasiria na mimi Kiswahili na wewe utataka kuangalia mwenyewe umefahamu ndivyo au umefahamu utafahamu ndivyo. Ghasli ni sailanul ma'i 'ala alwudhu. Kuosha ni nini? Kuosha ni maji yatiririke kwenye mwili ya kile sehemu unachokiosha. Kuna kukipaka, kuna na kukiosha. Ukitukwa maji utakwambia umepaka paka mai, lakini ukitia mai yakawa yale maji yatakwenda sailan kububujika. Wajua maana kububujika? Yale maji yatembee, ndo ghasli. Mwenyezi Mungu uso na mikono ametaka ioshwe. Na subhanallah, miguu hakusema, uso na mikono hakusema, hakuweka chenye kuoshwa ni kuanzia wapi mpaka wapi. Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum, osheni nyuso na mikono. Uso wapi mpaka wapi? Mikono wapi mpaka wapi? Lakini alipokuja mahala ambako sasa ataka kubadilisha uslubi, kuonesha kwamba hili la sasa silo lile la kwanza, sila kuosha, akatwambia wamsahu bi. Ilikuwa yatakiwa tu wamsahu ruusakum, asitie be, pukuseni vichwa. Wapi? Pukuseni tu, kama mliwaambia osheni tu uso. Lakini kwenye kichwa akatia harufu ya kuonesha hii harufu ina maksudiwa, ina malengo maalumu. Kisha akarudi tena kwenye ulolo uslubi wa kwanza kuonesha hili, hata kama katikati kumeingia wamsahu, lakini la mwisho lafanana na la kwanza. Wamsahu biruusikum wa arjulakum. Miguu hakunena wa biarjulikum. Wajua angetia be kwenye miguu ingekuwa ni mashi bi, wamsahu bi, wamsahu bi. Angalia mwanzo alipotaja tuoshe uso hakuna harufu hizi, harufu za jari. Wajua Waarabu hawasemi tu kwa kupenda, kunena hapa nitakutia min, hapa nitakutia ala, hapa nitakutia fi. Haisemwi tu, huwa ina meaning, yabadilisha maana ukiitia. Mwenyezi Mungu aliposema ighsilu wujuhakum, lau angesema ighsilu biwujuhikum ingekuwa kuna sehemu iliyokusudiwa katika uso. Lakini ughsilu wujuhakum, nyinyi uso mauita ni upi? Alwajhu min alwajaha, ni kitu ambacho kwamba ukimlekea mtu akiona ndio kikaitwa waji. Na wazungu nao pia wakajitahidi wakasema face, kwa sababu wewe wakiface. Tuko na Waswahili wakaita uso, manake kiko mbele. Mswahili akikwambia nenda pale usoni mwa nyumba, sema usoni nyumba pia na uso eh? Ni wewe tu kutoiwa Kiswahili nyumba, lakini inaone uso. Sasa Mwenyezi Mungu alipotaja uso hakusema ni sehemu gani kwenye uso. Alipotaja mikono hakusema, kwa sababu sisi twajua mikono yaanza wapi mpaka wapi. Lakini alipotaja kichwa akatutajia, kwa sababu kichwa ni makusudiwa kichwa chote, kichwa nini? Biru, baadhi ya kichwa tu osheni, si lazima kichwa chote. Miguu hakusema baadhi ya miguu, hakutia bi. Ingesema wamsahu biruusikum wa biarjulikum, kweli ingekuwa hii ya atifia huku. Lakini alipobadilisha system, wamsahu biruusikum wa arjulakum, kwamba miguu ni kuoshwa kama ilivyooshwa uso na kama ilivyooshwa mikono. Sasa hao walotia sijui pangusa, sijui
Kuosha Kiarabu ni sailanul ma. Kupukusa Kiarabu ma huwa al-masih fi lughati al-arabia huwa wusulul balali. Kufika unyevu unyevu katika kile kitu utakachokipukusa. Kuna kitu chaitwa khofaini. Hofu mbili. Insha Allah ni Mungu anikumbushe kesho nije nazo hapa niwaoneshe. Nazo hizi zaambiwa kupukusa. Niwaoneshe na zile sharuti ingawa kwetu si sana kutumika, lakini pangine mtu zingine za kwenda mahala pa baridi ufaa kuzitumia. Insha Allah nazo mimi kesho nije nazo nioneshe kaifiyatul mashi ala al-khuf. Al-mashi maksudiwa yake siwezi kupukusa mathalan nikaosha mikono kisha nikatukua kiangachifu nikafuta kisha nikapukusa, haitofa. Kwa sababu kupukusa ni kufika unyevu unyevu. Ule umaji maji, sio mkono umegusa maji? Ule mkono tu ufike. Hata kama hatutaona athari ya maji, lakini kuna athari ya unyevu unyevu imefanya nini? Ndiyo ilo kusudiwa katika kitwa. Na ndiyo kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam tawadhaa, faghasala juz'an min rasihi, watammamal masha ala imamatihi. Mtume aliwahi kutawadha, sangine mtu umetoka nyumbani, hii kofia waweza kuirudisha lakini huwezi kuivua. Ukiivua itapotea system. Wewe una mahala huwa fulani lataka liketi mahala fulani au sio? Sasa nikiivua ni tofauti na nikipeka nyuma. Nikiupeka nyuma kazi rahisi ni kufanya nini? Sasa mimi na mimi nimezoea nikitawadha nipukuse kitu chote. Peka nyuma nifanye yao nirudishe ibaki yao yula kofia. Basi. Hii huitwa kupukusa. Lao kaneno utatia kitu na kofia kwenye mifereji. Au kiemba, takuwa sasa kupukusa tena. Au tukue, huku kunyunyiza, kuna kupukusa na kunyunyiza. Mtume swalla sallam ule kijana wa kiume alipomkojolea alitukua maji farasha. Rash ni ile, yani radha. Rash ni radha, yani ile maji ile huitwa kunyunyiza. Kupukusa ni ile usulul balali. Kuosha ni sailan. Matata sikia mtu kwambia, wewe toka kuipaka mai, watoka kuoga. Kwa sababu kawaida oga wataka angalau onekane mai ufanya nini? Ele maji afanya nini? Hutiririka. Kwa hiyo kutiririka, hutonatona. Kwa hiyo, hakuna aya ya kupukusa. Miguu. Na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam hadithi sahihi aliwaambia masahaba, wai alimuona mtu ametawadha hakuosha miguu vizuri akamwambia wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar. Adhabu ni hivyo visiginyo visopata maji. Lakini kumetokea madhehebu ya kufundisha watu uvivu ati miguu pukusa tu. He? Pukusa ni hofu. Kwenye hofu utapukusa. Yani ukivaa hizo hofeni. Sijui kizungu itwaje. Hofu itwaje zile. Nitawetea mimi nazo tusiandike kwa mate. Kesho inshallah tuombe Mungu. Nitawetea hapa niwaoneshe na namna ya kupukusa. Kesho mwenye video aketi vizuri aweze kuzitukua miguuni. Umefahamu ha? Naam. Ehe.